nimekuita hapa kukueleza kuhusu ubwege wako. Amekuja mchana hapa anaomba ushauri. Na mimi nilichomshauri nikamwambia nimpeleke mjini akapige kazi kule. Wala sasa hivi hapa namsubiria yeye. Au ulikuwa unaonaje mama mtu? Si hata tuachie uhuru tu enjoy na mapenzi yetu hapa. Ni vizuri. Aenda lini? Namsubiria yeye tu sasa hivi muda wote anaweza atatema ni msaidie. Nipo hata angeitati leo. Haki. Mwenye nimemchoka so mimi ndo mpaka mama. Kwa kweli, yani akiondoka atatuachia kubwa sana. Dada mambo. Poa vipi? Nakuona. Nipo. Mzee wa kuchiti. Kawaida. Au sio? Tutamkusikiliza, okay? Sana sana. Umejiachia kwa mapenzi kutoka na rafiki yake. Hivi unafikiria tu kidada mimba kungempelekea rafiki yake atamdharia? Umeamua kumdharisha mimi hapo leo. Kwa wewe, kumbe mimi kutoka na Oscar. Wacha hilo bwege liloenda huko. Kimekuuma. Mimi akijani uma. Angekuwa bwege, ukipinda na kufuata usingemkubalia. Sasa sikia nikwambie. Sikumfuata. Bali nimfuata. Ningekuwa nimemfuata ningekuwa naishi kwao. Sasa hivi kwa kwetu. Upo. Sasa nikwambie hivi. Kama nikutaga, ukienda nyumbani, sondo, soma diaba, soma box nimejaza. Na unavyosema kuhusu huyo kenge mwanaume, nimechoka kwa juu. Nimekutana na watu karibia hapo. Wawili wananiambia kuhusu huyo kenge. Sasa kenge hizo mbili na wewe kenge mmoja na ile kenge nyingine iliyoko huko ukijumlisha unapata makenge. Sasa wewe kama wewe kutoka mimi na Oscar kinakuuma, shoga umechemka. Ndio Oscar ashamfuata. Kama vipi? Kavale ile kenge lenzio huko lilobaki huko tunafugwa huko nyumbani kwetu. Mwe makenge yote. Mtoka hapa mtu mwenye kwa kunukana shamba hapo kama sinia. Wewe unakuuma wewe Oscar ndo mashaji. Nenda na kwa kenge lenzio huko pachembee. Utakufa maskini. Wenda huko. Kuilima. Na mama. Unakuletea hapa. Ikiandalia. Kuna kitu nataka nijue. Au kuna kitu nimesikia. Ila nadhani labda wewe ndio utanifafanulia zaidi. Mimi rafiki yangu nadhani leo nimeenda mchana pale kwake. Na katika mazungumzo tuliyozungumzia ni kuhusu kazi. Nilienda kumelezea changamoto zangu mbili tatu ambazo napitia hapa kijijini za kuhusu masuala ya kazi. Akawa amenishauri kwamba yeye ipo na connection nyingi jijini. Na mimi nikaona sio mbaya kwa sababu mimi mwenyewe ndio hivyo niko katika harakati za utafutaji. Nikamwambia ni connection gani hizo. Akawa amenielekeza kwamba kuna rafiki zake ambao wanafanya kazi kule mjini. Na kuhusu mambo ya pumkilika kule. Yeye atagalimika kila kitu nauli afu na wenyeji pamoja na hao rafiki zake wataweza kunipeleka sehemu ambapo naweza nikafanya kazi. Nikaona sio mbaya, nikamkubalia. Lakini nikamwambia atamjuza baadaye ambao ndio jioni ya leo. Kabla sijaenda kumjibu, nadhani naona umeitisha kikao mama, sasa kujua ni kama kinahusu hiki kitu. Ndio maana nikawa siielewi. Mimi kwa nataka nimuulize tu kwamba huyu mnani mkulima wangu anaondoka lini? Kuondoka kama tulivyoelekezana niko niondoke leo jioni, lakini naona vizuri zaidi niondoke kesho asubuhi. Hapana, kesho ni mbali sana. Inatakiwa uondoke leo. Tena nenda kumpitia sasa hivi umfanyie, yani tunapotoka hapa kwenye kikao ukampitia umfanyie ni uondoke. Ajira sasa hivi zimeshakuwa ni ngumu. Hivi wewe unaona la kukaa umenitegemea mimi hapa kwa kila kitu? Au uone hata aibu.
Mimi saizi mpaka nashindwa kutembea hata kijijini kwa ajili ya aibu. Ya kukaa na wewe huna kazi. Wewe nikulishe, wanangu niwalishe. Uone kwamba ni aibu kubwa sana. Mimi naomba tu leo ufanye nini? Yaani tukitoka tu kwenye kikao hiki, naomba ufanye nini? Ufungashe mizigo, mizigo yako iandae mabegi, ufanye nini? Ukampitia huyo rafiki yako afanye nini? Akupeleke. Sitaki tena kuendelea kukaa hapa kwa kuwa umeshapata ajira, uondoke. Mama, nadhani mimi nimeshawaelewa. Ndio. Nisifanye nikawafarakanisha hapa kwa sababu ya kitu kidogo tu. Mimi naonelea leo jioni kama vipi nitaondoka. Kwa hiyo naomba nipe hiyo ruhusa ili niweze nikajiandae ili jioni niondoke. Mejisahau sana kwenye swala la kutoa kafara. Mejisahau sana. Baadhi yenu hamjatoa kafara. Ambao hawajakamilisha kafara zao, inapaswa watoe kafara zao mapema sana. Ikifika siku tatu hujatoa kafara, nadhani nafahamu. Kinachofuata ni wewe kutolewa kafara. Ije mainge. Damu zimepungua sana. Damu zimepungua kiasi kwamba mkuu analalamika. Na mnajua mna mafanikio. Kila mmoja wenu ana mafanikio. Mafanikio hayaji bila kutoa kafara. Ige mainge. Ige mainge. Thank you.
pamoja ndio na wenzio. Wai wai. Wow, nimefurahi kuwaona. Avelina wewe. Hongera. Neema. Hongera, umependeza. Nashukuru. Okay, sikilizeni mabibi zangu. Kuna kazi nataka niwape. Sawa. Kuna mpunga sasa nataka mufuate. Nawaagiza nyinyi watatu. Kuna mkurugenzi wa TRA. Saa 8 mchana atakuwa Star Hoteli. Sasa nataka niwaagize nyinyi watatu. Sijajua sasa mtajigawaje nyinyi huko mbele ya safari. Avelina, Bebos, nakutegemea. Unajua hizo niangusha eh? Siwezi. Kweli? Sana, kazi ndogo sana ya bosi. Inatakiwa umbane sehemu nyeti. Utumie ujanja wako, ujuzi wako wote na ujua mimi. Ule mpungo unifikie hapa. Ninawaandalia bonge ya zawadi. Yaani ninawaandalia zawadi hiyo. Kwa hiyo, mtumie ujuzi wenu. Msiniangushe kivyo vyote. Najua mpungo utanifikia tu kupitia nyie. Kwa hiyo nawategemea msiniangushe. Sawa eh? Boss. Mjitahidi? Ndio sijali. Ah, basi natakia kazi njema. Mwe makini. Mwe makini sija kawashtukia. Sawa eh? Naweza mkaondoka sasa. Adija? Ndio boss. Adija? Ame boss. Njoo. Vipi? Safi tu boss. Mbona umepoa sana? Kaida tu boss. Sijakuzoea hivyo. Mara moja moja sio mbaya boss. Una nini? Hapana. Kweli? Uko sawa? Okay, sawa. Sikiliza, kuna simu nataka nikuagize. Sawa. Kuna mzigo umeagizwa bandarini. Sawa. Inatakiwa wewe ndio mtu wa kwanza kupokea ule mzigo kabla wao walioagizia ule mzigo, sawa? Ukatumia ujanja wako na ujua wewe. Ule mzigo unatakiwa unifikie mimi. Sawa? Sawa boss, lakini sitakuwa tayari sana. Pale ni hatari, lakini utumie njia unazozijua wewe ndizo kufundisha mimi. Sawa? Sawa boss. Na imani utaniangusha. Ana kutakacho shindikana boss. Ule mzigo ni bahasha. Sawa, ni kibahasha. Kina herufi tatu. J, J, J. Hakikisha huo mzigo umenifikia. Na uhakikisha mtu yote haja kushukia. Sawa boss, hakuna shida. Uwe makini. Hakuna shida boss. Na imani mtu andondosha. Ana kutakacho shindikana boss. Haya, nakutakia safari njema. Asante. Haya. Watulia basi. Shamba nitulia. Mbona manipola? Watulia. Phone iko wapi? Basi wewe. Tulia basi. Wa. Vipi mbona unakaja? Watulia. Wa wewe. Tulia mchamba wewe. Oh. Sasa naenda wapi mimi? Hawa ndio wenyeji wangu au mimi mwenyewe nimejichanganya? Sasa mimi niambia vitu vyote tayari hapa. Maskini wa Mungu, aliyenidanganya kujiona. Sasa nafanyaje mimi? Nafanyaje? Sina kitu.
sina chochote. Na simu wamebeba. Naenda wapi sasa? Hapa ngoja nile nao.